بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu zangu waislamu katika Afrika Mashariki na Kati, hutuba yetu ya leo kwa anwani ya Ramadhani ni mwezi wa kufanya wema, kuunganisha ndugu na kupata rehma za Mwenyezi Mungu mtukufu. Ramadhanu shahru albirri wassilati wataarudu lirahamati llah, kutoka Wizara ya Wakfu wa Misri. Na mimi ni Profesa Aimal Asr, chuo kikuu cha Al-Azhar. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola wa viumbe vyote. Anasema katika kitabu chake kitakatifu, bismillahi rahmani rahim, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakin albirra man amana billahi walyawmi alakhiri walmalaikati walkitabi walnabiyin wa ata almala ala hubbihi zawil qurba walyatama walmasakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. سيوما كوا ابن الكيزا نيوس زينو أوباندو مشاريكنا مغاربي بل ويمني وأنا مؤميني من زمونغنا سيكو يمويشو نملايكنا كتابو نمنبي na anawapa mali kwa kupenda kwake jamaa na mayatima na masikini na wasafiri na waombao na katika ugombozi, na akawa anashika sala na akatoa zaka, na wanaotimiza ahadi yao wanapoahidi, na wanaovumilia katika shida na zara na wakati wa vita, hao ndio waliosadikisha na hao ndio wajilindao. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine aabudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu pekee yake, hana mshirika wake. Na ninashuhudia kuwa Bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ewe Mola wetu, msalii na umbarikie yeye na jamaa zake na masahaba wake wote, na mwenye kuwafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma ba'd, hakika ya Mwenyezi mtukufu wa Ramadhani uliobarikiwa, huu ni mwezi wa utifu, tunu na rehma nyingi, na ni mwezi wa kufunga na kusali usiku, kuunganisha undugu na upendo, na kushirikiana katika wema na uchamungu. Ni mwezi ambao ndani yake mja hupimwa uvumilivu wake na jinsi anavyomtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu na anavyomwogopa. Mwenye saumu huvumulia njaa na kiwa, na huyazua matamanio ya nafsi yake, na huvumulia kila aina ya mauzi, pamoja na kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kila aina ya utiifu, kama vile kuisoma Qur'ani tukufu, kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, kusali usiku, kutoa sadaka, kuwasulishia watu na kujitahidi katika kila jambo la heri ambalo lina msalihi kwa nchi na watu. Na hivyo ni kwa kufanya wema unaomletea mja huruma ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo anasema bismillahir rahmanir rahim, inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin, hakika rehma ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wanaofanya wema. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya heri hii ina hazina nyingi, na katika hazina hizo kuna funguo nyingi. Na kwa hiyo uzuri ulioje kwa mja aliyejaliwa ufunguo wa heri na Mwenyezi Mungu mtukufu, ukawa ndio kifungio cha shari, na ole kwake mja ambaye Mwenyezi Mungu mtukufu amemjalia ufunguo wa shari ukawa ndio kifungio cha heri. Hakika ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobarikiwa ni uwanja wa kushindana kwa vitendo vya heri na wema, ambapo waja hushindana ndani ya mwezi huu kwa matendo yenye nia njema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na ilikuwa ndio hali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbora wa kutoa katika watu, na ubora wake wa kutoa ulikuwa zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, binda anapokutana na Jibrili,
na alikuwa anakutana naye kila siku katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akawa anamfundisha Qur'ani tukufu. Kwa hiyo mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtuaji mzuri wa mambo mazuri kuliko kasi ya kimbungu na kuliko kasi ya kimbunga. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni uwanja mpana wa kufanya mema, na hasa kulisha chakula ambacho ni katika alama nzuri za mwezi huu mkarimu, na ni alama miongoni mwa alama za dini yetu tukufu. Anasema bwana wetu Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina na watu walimzunguka, na mimi nikawa miongoni mwa hao waliomzunguka, na nilipouona uso wake nikajua kuwa huu si uso wa mwongo. Kisha nikamsikia akisema, enyi watu, lisheni chakula na toweni salamu na unganisheni undugu na msali wakati watu wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yameyakusanya mambo manne. Matatu kati ya hayo yanahusiana na mtangamano na watu, nayo ni kulisha chakula, kutoa salamu na kuunganisha undugu. Na jambo la nne linahusu uhusiano wa mja na Mola wake, nalo ni kusali usiku wakati wa watu wamelala. Na mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni upi Uislamu uliopora zaidi? Akasema sallallahu alaihi wasallam, lisha chakula, toa salamu kwa mjuaye na usimjuaye. Na mtu hapaswi kuzarau kitu chochote katika wema, kwani yeye hajui ni amali ipi inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, usizarau chochote katika wema, hata kama utatoa kiunganishi cha kamba au ukatoa hata kijikamba cha kiatu au hata ukayapunguzia maji yako kwenye chombo cha mtega maji, hata kama kwa kuondosha kitu jiani ili kisawauzi, au ukakutana na ndugu wako kwa uso wa kicheko au kumsilimu ndugu yako. Na maana ya hayo ni kama katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wema ni ubora wa maadili. Na miongoni mwa sura bora za wema ni kuunganisha undugu na mawasiliano baina ya watu wa nyumbani, ndugu wa karibu na wa mbali, majirani na watu wote. Na jambo hili ni katika visaidizi vikubwa mno vya kuleta mjongeleana, kuhurumiana na kufungamana, lakini pia kuoneza maadili ya kuhurumiana baina ya watu wote. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi usiokuwa na nafasi ya wenye kuleta migongano na migongano yenyewe. Na kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuunganisha undugu, basi katika kuunganisha undugu huu kuna mambo mawili muhimu. Ya kwanza ni kuunganisha kwa karibu, yani familia yako, na ya pili ni kuunganisha kwa watu wote wanaokuzunguka. Na kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu yafuatayo, bismillahir rahmanir rahim, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allahu fa asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alqur'ana am 'ala qulubihim aqfaluha. Basi yanayotarajiwa kwenye mkitawala ndiyo mfisadi katika nchi na mwatupe jamaa zenu, hao ndiyo Mwenyezi Mungu aliyowalaani na akawatia uziwi na akawapofoa macho yao. Je, hawaizingatii hii Qurani? Au kwenye nyoyo zao zipo kufuli? Na kama katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi kuwaunganisha watu wake na jamaa wa nasaba. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahma. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasisitiza juu ya jambo hili katika kauli yake,
بسم الله الرحمن الرحيم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله نجما ونسابا ونستهكيانا ويني ويكو ويني ويزايدي كتك كتاب تشامني زمونغو نكما كتك كولي يامني زمونغو يفوتايو بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إني ملي أميني إنجيني كتكو إسلامك أو كمليفو ولم سفوات إني آيو زام شيطاني حكيكا يكوينو ني أدو علي وازي نانينا سيما كولي يانجو هي نانينا موومبا مسماها من زمونغو بتكوفو كو أجيلي ينو نكو أجيلي يانجو Na katika hotuba ya pili tunazungumza juu ya fadhila ya siku kumi za mwisho wa Ramadhani. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu mlezi wa viumbe vyote, na ninashuhudia kwamba hakuna yoyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye pekee asiye na mshirika wake, na ninashuhudia kwamba bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wake na rehma na amani ziwe juu ya mtume wa mwisho katika mitume na manabii wake Mwenyezi Mungu mtukufu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake wote na atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu katika Afrika Mashariki na Kati, hikima ya Mwenyezi Mungu mtukufu imepelekea kuzifanya siku kumi za mwisho za mwezi wa Ramadhani kuwa ni fursa kubwa kwa mja mwema kuongeza mema yake, na mja mwenye upungufu wa mema awezi kuyadiriki mema yaliyompita. Hizi ni siku zenye tunu nyingi za Mwenyezi Mungu mtukufu na upaji wake kwa wingi ambao yeye Mwenyezi Mungu mtukufu amewatunuku waja wake, ikawa ni bora katika na kwa kila Muislamu kukutana na rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya siku hizi za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mola wetu katika siku za mwaka wenu anatunu, basi zijo ongeleeni tunu hizo, huenda mmoja wenu akaipata tunu moja ikamfanya asiasi tena milele baada yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitenga siku kumi za mwisho wa Ramadhani kwa kuongeza ibada, utiifu na kumwelekea Mola wake mtukufu kwa wingi. Na katika mambo tunayoyatakiwa kuyapupia ni kuhusia huisha usiku kwa kumfuata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitahidi sana katika siku hizi kumi kuliko alivyokuwa alijitahidi katika siku zingine. Kutoka kwa mama wa umini Sayyidat Aisha radhiallahu anha anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pindi linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa akizitilia akiwaepuka wakezi na akihuisha usiku wake na kuwaamsha watu wake wa nyumbani. Na kutoka kwa Bi Aisha tena kuwa katika mapokezi mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanganya katika siku 20 za mwanzo kulala na kufanya ibada, na ninapoingia kumi la mwisho alizidisha ibada na alizidisha kwa bidii kwa kufanya ibada nyingi zaidi. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amezitengea siku kumi za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku mbora wa siku zote kwa fadhila zake nyingi, nao ni usiku wa cheo, yani Lailatul Qadr. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili ya utukuzaji kutoka kwake kwenda kwa umma kwa kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mujahidi radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja mtu mmoja wa kizazi cha Waisraeli aliyebeba silaha kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu miezi 1000, akasema Waislamu wakashangazwa na jambo hilo, akasema basi Mwenyezi Mungu mtukufu akateremsha sura hii. Bismillahirrahmanirrahim,
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر هكيكا سيستو مئي ترام شا قرآن كتيكا ليلة القدر وسيكو أتشاو كتكوفو نانيني كتاتشو كجوليشا نيني ليلة القدر ليلة القدر نبورك لكم يزي إلفو هترامك ملايكا نروه كتيكا وسيكو هو كوإزيني يا مولا واو ملازي وكلا جنبه أماني أسيكه ومباكا ما بمبزوكو يا الفجيري وهي إبادا دانيا أسيكه كوانية صافي إن يزيد جهادي كتيكا جيا يا منزو منكم تكوفو تينا كوا مدة وميزي ألف موجة كتيكا جيا منزو منكم نمتومي صلى الله عليه وسلم أميسيما كوانبا كصالن دنيا أسيكه ني سباب يا كسميه وما زنب يوتا أنا سيمتين أمتوم صلى الله عليه وسلم أمتي يوتا تكي صالي أسيك وچهو وإيماني نكواكم تجميع من يزمونكم تكوفو أتسميه وما زنب يك يوتا عليو يفانيا نكوا أجيل هيو مسلم وأنا باس وكوبوبيا كتيكا كوه إيشا أسيكه ولي تكوزوا kwa ajili ya kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu akiwa na matumaini ya kusamehewa madhambi yake yote na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuasa tutafute usiku huu wa cheo katika masiku ya witri ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na kuwepo ndani yake wiki wa upaji wa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa waja wake pamoja na ukarimu wake kwao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam utafuteni usiku wa cheo katika masiku ya witri ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika mapokezi mengine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam utafuteni usiku wenye cheo katika siku kumi za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika siku tisa zipaki au siku saba zipaki au siku tano zipaki na miongoni mwa kazi nzuri na bora katika siku hizi ni utoaji wa zaka ya fitri ambayo ni usafishaji wa mfungaji na kilisho cha mafukara na masikini kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifarizisha zaka ya fitri kwa lengo la kumsafisha mfungaji kutokana na mambo ya kipuuzi na maneno mabaya na ni kwa ajili ya kuwalisha mafukara na masikini na atakayeitekeleza kabla ya sala ya Idi basi hiyo itakuwa imekubaliwa na atakayeitekeleza baada ya sala ya Idi basi hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka na miongoni mwa matendo bora ni kujitahidi kwa dua kwa kuwa dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ina matumaini makubwa ya kukubaliwa basi katika kumi la mwisho lina nafasi kubwa zaidi ya dua kukubaliwa na kutoka kwa mama wa waumini Sayyida Aisha radhiallahu anha amesema nilimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu Unaonaji iwapo mimi nitaugundua usiku wenye cheo Ni nini cha kusikisema ndani ya usiku huu Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam Sema ewe mula wangu Hakika yako wewe ni mkarimu Na msamehevu unapenda kusamehe Basi ninakuomba unisamehe Basi tupupie katika kuzitumia siku hizi zenye fadhila nyingi pamoja na usiku wenye cheo uliobarikiwa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu na kwa kuomba dua na kusoma Qur'ani tukufu kwa wingi lakini pia kwa kufanya kila kinachotukurupisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mpaka pasiwepo mtu yoyote mwenye kunyimwa rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya usiku huu Kwani hakika kunyimwa rehema ndani ya usiku huu ni kunyima kweli kweli.
أنا سامع متومي ويته صلى الله عليه وسلم هكيكا مويزم تكوفوا رمضاني إن ياكي أنا أسيكو اللي يبارك لكم يزي ألف موجة أتكاي نيموا خير زاكي أتكوا أمينيموا كويلي كويلي إيوه مولويتو هكيكا ويوه نيم سامهيفو ونايبندا كسامهي kwani hakika wewe ni mwingi wa kukubali toba yetu na wewe ni mwingi wa kurehemu na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillah rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.